So community yote ya mtu yote mwana na watch mtu yote sasa hivi tunatazamwa hata na president wa community ya wakongomani hapa, you know. Ule njoo kwanza. Yeah? Kwanza ule kama president yako naangalia hii, president wa kongomani wewe njoo kwa kwanza wa support kabisa, usikuwa mwisho, usiache watu wene wana ndugu watazamaji, habari za sahizi. Nafikiri mimi mnanitambua kwa majina, naitwa Emmanuel na sahizi nipo na niko na Minjo coach naitwa Lamek. Naam, na sahizi kama jinsi anawaambia yeye ni kocha anaitwa Lamek. Sahizi tuko uwanjani, ni mitoano imeanza rasmi, na hii ndo match ya kwanza ama vipi? Hii ndio match ya kwanza ya mtoano ya leo. Ni Congo versus Somalia, na itakuwa game ya mzuri kabisa. Naam. Na unatarajia utakuja kushinda ama Somalia vipi? Unaionaje? Naiona imejipanga vizuri sana. Kusema kweli, kuwin ndio yetu main goal, ndio yetu tunataka, na ndio ene nishaambia wajoere wote atoke maitere mpaka tu win kabisa. Na wote wanajua hivyo, njo mentality yabo, haiko eti tunakuja hapa ku draw au tucheze ni kabumbu, lakini ni kama vita, kama tuseme soldier anaenda ku vita, na hiyo na passion yafikishe ni win vita, na njo gisi njo mentality yetu ya leo. Ni kweli. Na katika hi, na ukocha umeuanza lini kwenye hii team? Hii team nilianzia make 2 years ago. Nilikuwa assistant coach, njo president akaona kama kazi zangu zinafai, anazipenda gisi niko najikaza, and then now I've been a coach for 1.5 years. Naam. Na katika uongozi wako huu wa hii timu umeshashinda mechi ngapi toka umeanzia? Nimeshashinda match 5 hivi. Tano au saba, lakini atusabi kila game tu naweza sema zote, unaona, but yeah. Na ni changamoto gani ambazo unazipata wakati uko na una kocha, yani unakochea watu vitu kama hivyo, una sababu wachezaji wana mambo mengi sana na inatakiwa upige kelele vitu kama hivyo, katika changamoto ambazo zipo katika mambo ya kupiga kelele yanaweza kawa ni changamoto kwako, ama unakutana kuna kipindi pia mchezaji wakati unamwambia akusikii vitu kama hivyo, je, vimeshagawahi kutokea? Hapana kabisa, hapana. Wajoere wote tangia tuanze na wambiaga mie ni coach, na kwa na sema kwa vitu viwili vitatu. Ya kwanza ni kutrust, ani trust mie, ni mtrust yeye. Kingine ni respect, ani respect mie, na mimi tam respect. Kingine na ya discipline kabisa. Maki ni kuambia ufanya hivi, kwa jele trust na ile respect, ino nayo tayari, atutaleta machango moto kabisa, hapana. Naam. Na ina maana kwamba wachezaji wanakuheshimu sana. Wanaheshimu. Na ilikuwa rahisi, ilikuwa kitu kidogo, lakini tumefika kwenye tuna understand each other, ile respect iko pale na ile trust iko pale, na gisi lisema bila hizo tatu hauwezi kuwa mtu yangu. Naam. Acha tuzungumzie hii match ya leo. Naona kabisa mmejipanga vizuri sana, sababu nimekuwa mle ndani, nimeona kila kitu vitu kama hivyo. Katika wachezaji ulionao, unawaamini kwamba mtakwenda kushinda huu mshindano ambao mnakwenda kuufanya? Kabisa, kabisa. Na mkumbuke siku mimi nasema Congo Join atapeleka leo. Leo hii mtano Congo Join ata win. Kuna hii match ya kwanza. Kuna hii match ya kwanza na hizi match zote zinakuja mpaka kumwisho.
Na kingine tu ni kusema vitu vyenye mliona mule mtraining mu change room haikuanzia leo. Mike ilikuwa vitu vyenye tulianzia tangia mwanzo. Kila juwera anayua Mike ilikuwa tunabakumbusha tuseme vile, haikuwa eti vitu coach amesema vitu vya mpya, hapana, ilikuwa vitu vyenye tuisha yua anatukumbusha tu tuhakikishe tuko kwenye same page. Naam. Watazamaji wangependa kutambua sababu nafikiria hata kocha naye pia kipindi bado anaanza mambo ya ukocha vitu kama hivyo, naye anakuwa na sehemu ambapo ameanzia. Umeanzia kukochea mwaka gani? Sababu umeanza kukochea hapa hivi umesema miaka miwili iliyopita, lakini kwa sasa ni kama vile uko na 1 year likizani. Mm-hmm. So je, ukocha ulianzia hapa nchini Australia ama imeanzia sehemu nyingine huko nchi nyingine? Hapana, kocha ilianzia mwai nchi Australia, lakini Congo sio yangu team ya kwanza. Nimecoach zingine team before Congo. Kama team gani hiyo zingine? Nimecoach nilisaidia Burundi kidogo. Nimesaidia Burundi. Nimesaidia ingine team ya tumetoka hapa inaitwa Chagnina Hornets, ingine club hiyo. Lakini yeah, jo hizo tu team mbili hizo. Naonekana kwamba manake huyu haya mambo ya ukocha ni kama vile yako kwenye damu hivi kwa sasa. Siwezi sema kwenye damu, kwa jua kila siku niko na learn, niko na improve. Siafika kwenye siwezi jita kama niko master, ningaliki student, but nashukuru tu Mungu. Naam. Basi kwa watazamaji ambao wanatutazama sasa hivi, una kipi cha kuwaambia, kwa sababu tunatazamiwa na watu wengi kuhusiana na machi ya leo, wape ujasiri ulionao na kwa nini unawapa huu ujasiri? Inaonekana kwamba wenda utakuwa na kitu chochote ambacho unachojiamini kabisa, leo nakwenda kushinda na kombe hili nitakwenda kulibeba. Njoo hivyo. Njoo umesema vyote. Wengine wamesema hii leo ni Congo. Congo imeanza, Congo jana itaisha, na sisi ndio tutapeleka hiyo kope. Basi watazamaji watarajia nini? Watu support, wakuwe tu pale, wahakikishe kama kila yote support yenyewe wataweza tuletea, tunashukuru. Na watuendelee tu kutu support. Na kama support gani ambayo unahitaji kwa watazamaji ama kwa community vitu kama hivyo? Ya kwanza ni kama wanaona hii tayari washafanya ile support ya kwanza ya kutuona, ya kutufollow nani yako na yetu journey. Na kingine tu ni tukimaliza nani kupe sana, tumechukua kupe, tunauliza tu support yote yenye roho yenu mnasikia kama hii itasaidia team, muilete kabisa. Tunahitaji. Hatuwezi katala yoyote. Kwa sasa, yani kwa support yoyote walete. Yeah, walete. Hatujelewa ni support gani ambayo unahitajia hasa kabisa. Ni yoyote yani unahitajia. Yoyote. Support yoyote. Kitu ambacho unaona hichi kimekosekana kwenye team na kinahitajika na hatuwezi tukakiweza bila bila community kutuunga mkono vitu kama hivi. Oh, cha muhimu sana ni kwa tuko club yenyewe, tungaliki mwanzo na imekuwa kuna vitu mene tuseme mabalozi zingine, naona kama wataweza tumia hata faranga ya kutusaidia. Tunaweza noa mabalo, majozi za mpya, kitu kama vile. But yeah. Na ujumbe huu unaotuma haswa kwa wapi? So, community yote ya wene, mtu yote muna na watch, mtu yote. Mtu yote. Sasa hivi tunatazamwa hata na president wa community ya Wakongomani hapa. You know, ule njoo wa kwanza. Yeah? Kwanza ule kama president yako naangalia hii, president wa Kongomani, wewe njoo kwa kwanza wa kutusupport kabisa, usikuwa mwisho, usiache watu wene wanapanga na kuya tu wanaangalia hapa na wewe njoo mwenye kwa kwanza, tunashukuru. Yeah. Lakini naomba kwenda. Asante sana. Ebana, kocha
ana muda, yani anataji kwenda kuwasimamia vijana vizuri vizuri. Basi tuikae hapo, vitu kama hivyo. Asanteni sana kwa kutusapoti. Asante sana. Guys, hapa nipo na kocha wa team, so which team? Somalia. Okay, today which team you are going to play with? Democratic Republic of Congo. That's great. Yes, Congo. Okay. So do you think today you are going to win? Of course, that's why we're here. We're here to win. Of course, what else would we think? We are confident. We know we're playing against a good opponent, and we are confident. We are here to get the job done, take 3 points home, and we've been preparing for this moment. We've been waiting for it. We've played against them a few times. We know some of their players. That sort of like maybe helps us a little bit. But yeah, we are confident in getting a good result today. Yeah. And I just want to know what's your name first, coach? Because I understand you are coach, but I just want to know what's your name. Yeah, my name is Ahmed Abdullah. Are you Muslim? Yes, I am. Yes, I am. That's great. Mashallah. Thank you. Okay. So it's just this thing. So we need to know what are going to happen today, you know. And so do you think you are going to win all the time or just for today only? I mean, that's the aim, to win every game, one game at a time, and progress through into the tournament, get out of the group stage one game at a time, and we're here to win, of course. So we'll see. Today is about today's game, and whatever comes in the future, we're not thinking about that. Now we're thinking about this game today. Okay. Before start a game, so what thing you advise them before getting this place here? Well, we are prepared. We've been training. The boys know what it means to be here and to participate in this great tournament. To play amongst our brothers, the Africans, to compete. This is a good football. A lot of great players from like NPL clubs in the higher level, semi-pro level in this country. So it's gonna be a good game. I guarantee you that it's gonna be a good game. Okay. One thing you have to, so one thing you can tell people they are watching us right now. So do you have something to tell them? Yes. Somalia is here to give you a great game every other day. We're here to take 3 points out of every team. We're coming for every team. We're going to win this. We're going to win this. Inshallah, we're going to win. If you won't. We will win this tournament, inshallah. Inshallah. So thank you so much. Thank you so much, brother. Tumewambia tuko hapa uwanjani kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya wakongomani pamoja na wa Somalia. Na huyu ninaye hapa kwa mara nyingine tena ni David. David. Anaitwa David. Lakini wewe je unakuja kutazama mechi ama na wewe unachezaga katika hizi timu ambazo zinakwenda kucheza kwa siku ya leo? Na mimi nachezaka, lakini niko na Naomia, so nakia support wa boys leo game ya kwanza ya tournament. So tunakia wa support and hopefully we win our first game. Kwa hiyo unacheza position gani na cheo gani ambacho uko nacho hapa kwenye hiyo team? Mimi niko mediator, nacheza katikati, numero 6 na wit. Yeah. Naam. Na ni muda wa kiasi gani unachezea kwenye hii team ya Congo, si ndio? Ndio. Ni muda wa kiasi gani? Tangu 2014. Yeah. Mwaka wa 2014. Hapa Australia una muda wa kiasi gani? Miaka 14. Inaonekana wewe ni mwenyeji sasa. Si mbaya. Yeah. Na vizuri sana kupambania timu yetu, aiza inchi yetu, sababu hiyo ni inchi. Ndio kabisa. Tukienda kupigwa kwa siku ya leo ni sawa sawa mnaangusha. Tunaangusha inchi. Akila tupigwi leo. Leo tupigwi leo. Sasa una uhakika gani kwamba leo hatupigwi? Je, mmeshagawahi kucheza na hao wajamaa? Hao wajamaa tushacheza nao tournament mara pili. Tushakutana
last game, last tournament tulikutana tena mu group stage, tulitoka moja lakini tulikutana nao tena 2 years ago, tukatoka 1-0, tulipiga 1-0. So hii ni game ya tatu hii. Katika hizo siku hizo mara ambazo mmecheza, mlikuwa mnawapiga game zote? Moja tulitoka moja na nyingine tukapiga. Hii ni ya tatu sasa ya kuonesha nani ndio mkuu eh. So lakini kocha wa Somalian team amesema kwamba anakwenda kushinda hii mechi na ndio goli yake. Una kipi cha kusema kuhusiana na hii neno ambayo aliweza kuiongea? Kocha abatu pigaka, so napisha kwa si ndio big team, so napisha kwa wanatufuatilia watu, timu zote zinataka tupige, so si hatuna pressure. Amesema leo mnakwenda kupigwa. Hatuna pressure. Hamna pressure. Hatuna pressure. Mzee, acha tuangalie mechi. Basi una kipi cha kuambia watazamaji wa Victoria Media TV? Guys, tunahitaji more support from the community. Mkwa kiangalia hata magemu tu, support tu nyoyote tu. Ukiamua mkukia tu wafana tu watu wote ka support na motivate na hawa peti wote weka kwa mala na ukiwa kia wanacheza. So. Ex coach huyo. Yeah, support tu nyoyote tunahitaji tu. Asante sana. Ewana, nashukuru sana kwa kupata muda wa kuongea na wewe kwa umuda. Acha tusubiri matokeo, vitu kama hivyo. Guys, huyu ni captain, yeah? Ex-captain. That's great. So, kwa hiyo, mmesikiliza maneno ambayo alikwenda kuyaongea. Asante sana. Thank you. Yeah. Watazamaji wa Victoria Media TV, na huyu ni mwingine ambaye niko naye sasa hivi kwa upande wangu hapa. Huyu ni president wa timu ya Victoria DR Congo Vic. Naam, na president unatambulika kwa majina gani? Mimi naitwa kwa jina la MK Mlemera. Na kama unahitaji kwenye mimi nakaa hapo Werribee. Ndio. Naam, upresida umeanza lini? Huu ni mwaka wa 6-7 kama sijakosea. Mwaka wa 6 unaongoza kwenye hii timu. Kwenye timu ya DR Congo Vic, ndio. Mzee, long time. Miaka mingi sana. Hakuna muhula ambao utakwenda kutolewa ama wanafanyaga hivyo ama haikwagi? Inaweza uwezekana kwa sababu hakuna kitu kinadumu milele. So kama kutakuwa jinsi, basi kutakuwa jinsi. Kwa nini sasa umeongoza miaka mingi ama wamechukulia katika hatua ya miaka 10 ama vipi? Kwa sababu unajua hii timu imetoka mbali na mimi nimeitoa mbali, tusemeshe ukweli. Sasa kuyo kuitoa mbali kuona hii miaka yote nafanya ni kusema hakuna mtu mwingine mwashajitokeza. Wakutaka. Lakini mimi sina shida, madaraka naweza nikaacha anytime. Na depend tu na mwenyeza jitokeza kwa sababu tulipiwi. Tunafanya hivi kwa sababu tunapenda timu. Unaona, tunapenda inji yetu, tunapenda flag yetu iendelee. Ndio hicho tunafanya. Mbana, kwa hiyo unasema yoyote akijitokeza inakuwa hivyo, uko tayari? Kama yeye yuko tayari kufanya kazi kwa ubunifu sana, mimi niko tayari. Zaidi yako. Kabisa. Kwa sababu tusikue enemy of progress. Kama kuna mtu mwenye anajua zaidi yangu, anataka afanye zaidi yangu, niko karibu, tunamkaribisha na mikono miwili kusema tuendelee zaidi. Akija akifanya kinyume na jinsi wewe haukuwahi kufanya, inakuwa shida. Ile sasa itakuwa shida sasa. Naam. Siwezi nikaona foundation nimebuild, mtu mwingine akija akuje kuweka ma jokes. Hiyo itakuwa vizuri. Kwa hiyo utaki mchezo na team? Sitaki mchezo. Ukisha kuja ukuwe uko serious. Upende team. Upende team. Kwanza ikuwe kwa rohoni kwanza. Mzee, hiyo ni kweli. Naam, tuko hapa kwa siku ya leo kuhusiana na mechi ya Somalia team na Congolese team, vitu kama hivyo. So ujasiri gani ambao uko nao kwa siku ya leo mechi? Unaona ni kitu gani kinakwenda kutokea? Hapa kwanza tutegemee vitu vizuri, kwa sababu hawa vijana ni wote ni wako kabisa vizuri na ni wadogo. Unaona wako under 21. Tunawapatia nao kwanza trial, tuangalie gisi watafanya, lakini nina imani zaidi watapenya kabisa.
Asante sana. Ni kipi unakwenda kuwaambia watazamaji wa Victoria Media TV ambao wanatazama sasa hivi? Chenda kuwaambia ni kwa sababu tunahitaji support. Support kwa community ya Congo iko ndogo sana. Tunahitaji community yetu hapa Victoria ya mke itusaidie. Kwa sababu ukiangalia hii soka ndio inatuma wakongomani wote wanakuja pamoja. Unaona? Na hakuna niko na nguvu kuzidia hii. Kwa sababu unakuta mainchi mpiko mengi sana hapa Victoria. Asa, ukiona soka ndo natufanya tunakuja si wote kwa pamoja kwa ujumla. Ndo nikuwa nasema kama kuna mabusiness madogo yale, aje ajitokeze, tupatie masponsors, vitu kama na vile. Asante sana. Naam, huyu ni president wa timu ya wakongomani. Basi amesema anahitaji support kubwa sana, na haswa tunatazamwa na president wa community ya wakongomani. Ujumbe unaweza ukamwambia ujumbe gani hapa? Ujumbe ni kusema mimi niko open kusema tuongee, tuangalie gisi tutaendelesha hii timu, tuongee mawili matatu, tuangalie gisi tutasupportiana ama gisi watatusupporti kusema tuendelee. Naam. Asante sana. Basi tumemaliza, na twende tusikilize mengine huko mbele ambavyo vinakwenda kufuatia. Shukrani. Asante sana. Shukrani sana. Shukrani.